sana. God is good and all the time. Asante sana sana sana. Nashukuru kuja hapa Mount Summit kwa sababu ya ndugu yangu mdogo Mutai ambaye ni kijana napenda sana. Na nyinyi wote watu wa Mount Summit mimi nawapenda sana. Sinasalimia kanyi kila siku kwa radio. Hata kesho mimi kwa radio. Na nitasalimia nyinyi, si ndio? Nyinyi ni watu wazuri sana. Na nimekuja kuhakikisha nimetoka Mombasa, nimekuja nimefika Nairobi, nikachukua gari mpaka nikuje hapa kwa sababu ya Mutai na kwa sababu ya nyinyi wenyewe. Na mimi nataka kuambia, mimi niko hapa kuambia mambo mawili matatu. Ya kwanza ni mambo ya huyu kijana anaitwa Mutai, huyu kijana huyu. Huyu kijana mimi ndio niliweka mate huyu. Na nikamwambia wewe enda omba kiti. Alikuja paka kwangu nyumbani huyu kijana. Na nilikuwa na maono kwa sababu niliona ni kijana mzuri. Na ni kijana wa bidii. Sisi tukiwa wazee hatuwezi kuwa tunapiga vijana na kesho tunawaachia nani uongozi? Si lazima tuchunge vijana. Huyu kijana ni kijana wa bidii. Na tena napenda yeye kwa sababu ni mtu yuko msimamo. Na ni mtu mkali, sio mtu muoga, si ndio? Muko na kiongozi hapa. Na huyu kijana anataka tuendeshe yeye afanye mwaka mwingine 5, tukimaliza hiyo 5 basi atupandishe madaraka aende juu. Apata kazi nyingine huko mbele kabisa. Ama hawezi huyu? Si anaweza? Ni kijana mzuri. Ya pili nimekuja hapa Mount Summit kwa sababu ukitaka kuona kabila zote na uso ya Kenya ni Mount Summit. Mount Summit iko wa Kikuyu, iko wa Kisii, iko wa Kalenjin, iko wa Luhya, kila kabila iko wapi? Hapa. Mount Summit is the face of Kenya. Na kwa sababu ni face of Kenya, lazima nikakuja kuambia nyinyi vile mnavyokaa. Na niulize shukrani. Tulipoenda kupiga kura hii ilikuweko, tuliweka rekodi. Watu ya hapa Nakuru na watu ya kaunti na watu ya Rift Valley. Tulifanya uchaguzi ambaye haikumwagika damu hata moja. Na hiyo ndio ile nataka tuendelee na hiyo. Mjua rais akifanya yake huko juu na likiji huko juu na sisi tunafanya yetu wapi? Hapa chini. Na hii kaunti tutanyorosha hii kaunti mpaka ikuje sawa. Hii kaunti hii. Mimi naona nitaamuka sasa tunyorosha hii kaunti. Hatutaki mambo ya madharau. Hatutaki mambo ya kutusi wengine. Hata mimi nasikia mwingine anasema mjumbe wenu huyu anaitwa Mutai. Mimi nasikia mtu anasema ile kamjumbe Mutai. Hiyo ni matusi gani hiyo? Ate kamjumbe. Mtu yuko na watoto na bibi na kila kitu na anaongoza hii watu yote ya Kilisoi unaita yeye kamjumbe. Sio ni makosa? Hiyo ndio ile madhara hatutaki. Mimi nataka kuelezea mambo ya serikali kubwa. Leo hivi rais ile kazi amefanya. Hata mkiona hii juzi naona mnakuwa na wasiwasi. Hata mliona wakisalimiana ameleta ile kwa serikali wanafanya kazi pamoja. Nyinyi naona mkiwa na wasiwasi. Hapana. Rais wetu anataka kuunganisha kabila zote za Kenya. Tufanye kazi pamoja. Lakini saa nyingine kwa hiyo ya hiyo jamaa huyo mzee huyo tukiambiwa tufunge macho tunafunga macho moja namna hii. Hapana, nafunga macho yote mbili. Kwa sababu staili yake ni mingi sana. Ama si namna hiyo. Asikuje akadanganya kijana yetu. Na kijana yetu anataka ama. Tukiambiwa tufunge macho unafunga moja. Tuangalie mzuri hii mambo inaenda namna gani. Kwa sababu rais wetu anataka kuweka watu yote kwa hii serikali. Anataka kuwaunganisha tukue na amani. Ukiona vile anapea watu kazi, kabila zote zimepata kazi kwa serikali. Na hiyo ndio tunataka zaidi. Na kuna watu wana wasiwasi wanasema ati pengine Rigiji na rais wasikizani
hiyo ni uongo. Present wetu na Rikichi wako pamoja. Na hata nyinyi si mko pamoja na hawa. Nione wale watu wanasema Rikichi mkono juu afanye na rais. Mfanye mkono nione. Mnasema wakae pamoja. Muunganishe pamoja. Na hata nimesikia sauti ya wakale njini hapa. Hata ya mutaki Rikichi achesewe na mtu. Mnajua wakati Ruto alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Nani alikuwa anatetea Uhuru? Si Ruto. Saa hii Ruto wetu yuko kwa kiti kama president wetu. Nani anatetea eh? Si Rikichi. Sasa tusiunganishe, tusipatanganishe hiyo watu. Wacha wakae pamoja. Lakini ukiona mtu wa kuingia katikati, si hii ni rungu hii. Hii rungu hii. Si mtatumia hii rungu. Mtu akiingia katikati yao, hatutaki watu waachane, wacha wafanye kazi pamoja. Na tuombe kwa sababu rais yetu amefanya kazi. Hii kazi tumekuja leo Mutai. Mimi nataka kukuhakishia. Nataka uniletee watoto 200 tupeleke kazi nje. Watoto 200. Rais amefungua kazi huko nje. German, London, Australia, Dubai, hakuna pahali hakuna kazi. Lakini sisi sasa yetu ni siasa hapa ya pesa nane. Ate mtoto hana passport. Ate mtoto hana nini. Kwani Mutai kazi yako ni nini wewe? Sikutaijia watoto wapate passport. Kama ni mambo ya kuweza kupata good contact. Mutai siko hapa. Mimi naomba ya Mutai. Within a month, ile tumefunguliwa na president wetu. Wewe leta watoto 200. Tupeleke nje kutoka Kilisoi constituency. Watoto wakienda huko kufanya kazi, si mzazi anafurahi? Ile shida iko na wazazi wetu zaidi ni watoto wao kukosa kazi. Mtoto akipata kazi, mzee anapumua kwa njia mzuri, si ndio? Tushikanishe, Mutai fanya kazi. Na kama iko mtu unaletea wewe nyokonyoko, ita mimi hapa nikuje na hii pokora hii. Tuchapane na yeye. Kuna mambo mengine? Tuanga kazi, peleka kazi mbele. Pana kuwa na wasiwasi. Na watu wa Kilisoi hapa. Nyinyi mnapenda amani? Mnapenda amani? Hebu nione mkono hayo watu wataka amani. Rais yetu anafanya kazi ama afanye kazi? Si anafanya kazi. Unajua sijui nyinyi wa watu ya hapa mnajua msemo ambaye nasema mwenye ndoto ndio anakuwa na shida akijaribu kutafusili kwa ule mwingine ambaye hakuwa na ndoto. Ruto ako na ndoto ya nchi yetu ya Kenya, rais yetu. Na ana mipangilio mikubwa, lakini hamuoni. Unaona kama ni mtoto hapa nyumbani tu, Eftivali. Lakini kazi yake ako tayari kutufanyia kazi. Hii mambo yote mnaona madirekta hapa wanajiita hapa ni wa CDF, wengine wanajiita nini? Tuko na DC wetu hapa. Sisi yote tuko kwa rais. Tuko chini ya rais wetu. Na mimi naona DC yako na mikakati mizuri sana DC. Na usaidie huyu kijana na hawa wazazi. Mambo ya pombe haramu tumalize. Mambo ya pombe haramu tumalize. Sasa unakuta mtu anakunywa pombe. Unakuta mama yako kwa kitanda, yeye yuko chini ya kitanda. Hiyo ni style gani? Si tuliambiwa tuzae na Mungu. Tujaze watoto duniani. Tuliambiwa namna hiyo. Iko mambo mbili mimi niko na shida naye na vijana yetu. Mambo mbili. Kijana wetu akipata shilingi 500, moja atalala chini ya kitanda na moja atalala juu ya kitanda. Sasa hiyo ndio tutajenga nchi naye kweli? Hatuwezi jenga nchi namna hiyo. Kwa hivyo mimi naomba bwana DC na watu yako, naona SCC wako wako hapa, tukaze pombe. Tukaze kabisa pombe. Kwa sababu mkikutwa na Rikichi kama hamjamaliza pombe na amefua hiyo madaraka na rais mwenyewe, hey, mnaona watu wanahamishwa baya sana. Na nyinyi mnafanya kazi mzuri. Mfanye kazi na Mutai, tuhubiri, tushika watu tupeleke kotini. Hatutaki ulevi hata kidogo hapa. Hata hii watu wa media iko hapa. Kama hao ni walevi wangekuwa hapa leo? Wangekuwa hapa leo? Lakini hawa wanafanya kazi ile inatakikana kwa njia nzuri. Jana nilikuwa Mombasa. Nimekuja asubuhi.
na watu wa Mombasa ni wazuri na wako na furaha, wanafurahia rais wetu wamerudishiwa port. Sasa biashara iko wapi? Iko Mombasa. Kila mtu ana haki kupata kitu yake kidogo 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 ili kila mtu atosheke. Mimi naona hapa Radio Chorus hapa. Radio Chorus wa hapa nawapenda sana. Wanakuaga wana nguvu nyingi sana kwa ma radio. Na wakana jini mnapenda radio kuzungumza kwa radio. Hii kama hiyo ni nini ingekuwa kama uji na mkikuyu. Radio asubuhi nasikia moja nikizikiza anaenda touch, anaenda kengine, anaenda ingine radio ine. Hata sijui anatoa pesa ya kuipika simu wapi. Lakini wanaelemusha watu kwa njia mzuri. Na wanasema tukae kwa ama kwa amani. Inyo mwehoko. Kidimo tine mwehoko wa anyo baito. Mwehoko. Mwehoko. Mwenye itelele mutai na mwikaya na mutai. Na mwige daayo kuhoko. Kuhoko na kuwa kwa nyu. Mwetine kono koke mwehoko dhika na mwaka adhie. Kidimo tine jane mwehoko. Nimeona mama moja hapa mbusezi juu yako wapi. Ananisalimia na kikane njimu. Ananizungumuzia na kikale. Alafu nikaona mukisii hapa, anazungumza kisii, anazungumza kikane na kikuyu. Hapa ndiyo Kenya hiku mfano mzuri. Tukae namna hiyo kwa kupendana. Lakini saa nyingine mimi naona hiku baridi. Baridi hapa. Lakini baridi ni mzuri kwa mambo ingine. Kama hiku baridi watu wanapendana sana. Nakaa pamoja. Alafu production nakuwa juu. Production ikiwa juu, simama ni mzuri. Lakini tusomeshe hiku TVT hapa. Na leo nimeona hapa wakubwa wa mashule wote wako hapa. Walikuwa nangoja pesa. Na mimi naona pesa imekuja. Lakini Mutai, mimi nilikuwa mgeni wa heshima. Hii watu hapa hawajaona ile pesa wanapeana. Hii makaratasi iletwe hapa. Hii tuone ile pesa imepeanwa ni ngapi. Mutai, waacha mletee Mutai hapa hii pesa ionekane. Ile pesa imepeanwa leo. Kuja hapa mheshimiwa. Mheshimiwa kuja hapa. Na wakubwa wa CDF. And that's a vocal and controversial Kemani Gojiri.